kashoni. Ati ugwetoni yandiresita uo. Mumye munuka nendo ndayathasha. Ugwetoni yandifasita uo. Mumye munuka nendo ndayathasha. Kwacho waku na kwandi kwacho wankwa. Maisha ema kwa. Focus na maku. Mambo vipi watu wangu? Ende ni yongwa Wero TV na umonde yetu side sia. Galas ako kuimba kwenye chadeti yake Meshack Mwenge. And then on kwa pilika pilika zangu nimekuwa na msanii ambaye nimemtafuta. Wewe binda ya sabio msanii mnene pio kwao Ukambani. Ende tionge etawa ki zamba gi. Yo man. Msanii? Yes. Mambo. Fresh. Kwa mboliga. Yaman. Kithambangîî. Nijoki. Wende yara. Yeta wana moja Ukambani. T16 turbo engine. Hii? Yes. Vinyo? 16. Angu kuna. Turbo engine. V16 turbo engine. Yaman. Kithambangîî no. Kithambangîî. Nemo sani. Yes. Kudu ni ngalikosia mbongo ni kambu. Ya. Mbongo ni kambu. Mbongo ni kambu. Kithambangîî ambisi kwinendi? Kithambangîî anambisi kwina mwi wa zambatu. Ah, sorry. Last year mwi wa zambatu. Yo kweli? So, niko na 1 year kwa game. As we talk. Yo kweli? Yeah, sure. Ona ija channel ini chako, yuki kwa 1 year. Nambisi mwi wa zambatu. Matuku 23 ni wana record ya audio ya kwa yambe. Mwi wa zambatu last year? Yeah. Kwa record wadi wa kuambe? Yeah. Kwa witara? Witawa. Ebuku ya tabia. Ebuku ya tabia. Yeah. Then uyu unaandikie okwetwa kwati okwa kwati wako. Kwati wako. What was the vision kana ni chao kana idea ni yako kana umewadhi wa kwati wako. Yeah, you target ya kwa nene na ya toko na ndo wasanii ya to si aisi wa membe wito. Toko ndo makwete kwa address ni yako makaneno na simple still make sense yani na simple still still tell the community. Naona nini maeneo ya wadhi wao nimeeta yo kila mtu akapacho la wake tena wewe na wewe. So kwa cho wako eka kwa address mundu wewe sindio so mtete eka kwa address mundu longi na maisha yake. Yeah. Kithambangîî version ya kuyamba dikana creativity ya ku ya wadhi. Wewe wasanii mayasia kana na kitu yoko maana utaniandika wadhi fulani kana na kitu kuandika wadhi wako ni mtu fulani kana ni zile kitu fulani naona ni tunge wadhi. Wewe wadhi wako tunga na time as goes a seasonal kana wadhi wako kwa hata creativity ya wadhi. Nye wadhi wako. You know kwa na yuta kwa cho wako. Jia kwenye nena kitu ya kuona. So you with the eye. Tape ni, nini, wani wa wadhi wada ni different. Nundu umundu no. Wii uwa mundu wa weto kendo bandu. But kwa na kile kendo wa weta. Okay, uwe chambi. Yu nye na kujinta. You know niwa wandeta. Kwa nena ndeto. You, tawadhi ni usipe ndeto nitumia tei. Yeta wai, ando mamondo liotolo. Ndeto esu. Ando ma? Mamondo liotolo. Ando ma? Mamondo liotolo. Ndeto sina miwe 2013 ndine nezi yoko ngeto mi. Ya. So you with ya ju no we go ndeto bando. You ta kwenye ni we ndeto na ndiki ndimi andiko bando. You with the time ni we 5 year ila ndeto na andiki last year. Ninde yabi kya time ya kwaka ya kwina. Ndi ndi kara ndimi tungio wathi na ndi studio. So you with ya yumba thi cha kwa no ne ka no ngewa but ndi so kwa nota. Ndi awata so mo wathi. Fans nime kule ni we yobe ta kitamba. Mimi kitu kule kana mama tunaelewa na kule yako. Hicho tunaelewa. You know ni part ya usanii with the eye. Yaani ndio hiyo mbona tawa copy biado. Ndio copy biado na ina wete kana biado na wani copy kula. Ah. Yeah, biado no copy kula. Biado na ambisha kwike oju. Ndio na ambisha na mwako badana. Yeto wa dura we. Ni ndio mmeze yeto wa dura. Biando ana copy kuma kula ni. Nundo ana ambisha kuyoba mwako na kwa naambisha kuyoba na wadi wako wambe last year. Yeah. Cool. So you know that no tuko na ningana luku yako yani ni brand yako. I don't know. Ni Kim's brand yako. Kwa nenge luku ya. Yeah, ni some brand to get there. Kana ni wezi Kithambangîî ni ukita pound. Well, we expect cha we expect with there over to. So you know ita wara hii. You know ita wara ni pads. Ili yani ni miko ili hata. Kwa nenge bisa yondo yomba mbitwe. Ino mumbilo wa zere ndizini ni kueleja lakini. Sama kutika machevu hii? Aywe, katika machevu ka. Ita wala yo? Wambe ita wala? Ita wa RN pads. Basi nondo juma hizo kielewa. Ita wa Kithambangîî fashions. Nondo tiyeje yoka. Nondo na kwenye nakaa, we kange ka black. Nakaa ready. Nakaa ready. Nambado pengi. Pengine ndena uloji. Kutu wa sewe nguwa ina? Ndi nguwa ina. Eh.
ni mbingi ikirete kwe sia kulisi ya sia hiyo design eh ah siko mingi siko kwa fundi yeah wewe asile na kwa event haingosa yeah na ndijia na ikata ndijia na musole lengi so where do you get the idea kumia fashion you I didn't get out one ya get out back back eno eh ndita uswani yangu na ninyuna eleweka loo na ndi solo bandu, solo bandu na ndi tindi manafundi, nina fundi wako loo ntume ya ntume yangu wanoni andaswete hiliyo wana ataka ndoka hatu keki ya paa, wana atoka meki ya hiliyo kambia this hour na hindi, jimwe baituma do you see like utakuja kuchange your dressing code ama utaishi tu hivi? Hii na kubadilisha zi, siyezi tuwa tendechao kengi mwaka tuyo kwa zela tuche ilime yede? Yu ni ingino kuwa na yu, yu tushubulike mwanduma in December so nienda na kuiki apiti with the Mwanduma in December na tinatiwe tina kia msanii ina maana ingeleleka in December. Labda tuteleka season Christmas ni tuteleka kago vinga mwaka kana tuteleka Christmas. Aya yuni ndoko na ndoko combine kwa ndeke bamu. Oh yo festive season hiyo ndio. Eh with the no kaku na mwaka wekela you with the ningi tio party mu wanene ya kuhusu kila mwaka na ingi wanene ya Christmas with the no kaku. Na msanii mba labda uso wanayo kuna na kiko collab ba Ukambani kana Ukambani sana sana so. Oju kwa oju ndi kwa ndi kwa labo bado. Ndi nambo vigia bando bako labo bado.